Sehemu ya pili tulipoishia tuliona namna gani ambavyo Padri Moses aliamua kuchukua maamuzi magumu sana ya kuwasimamisha wale viumbe, wale watu wa ajabu ambao walikuwa wameingia kanisani. Na matukio, baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza wakati wapo kanisani, ni swala la wao kucheka sana, lakini hakuna muumini ambaye anasikia kicheko chao. Lakini nilivyoruhusu asimame ili ibada iendelee, wao walikuwa wa kwanza kusimama, halafu wakaanza kurefuka sana sana kuliko muumini yoyote. Na moshi ukawa unawasupport kama moshi wa kuni, unawasupport kurefuka. Kukaa kuna vitu vya ajabu sana. Nakumbuka alininyoshia kidole chake cha mwisho cha mkono, ni kama nikapata upofu kwa sababu kuna vitu vikafunga macho yangu. Lakini baadaye vilinitoka hivyo vitu, nikaweza kuona tena. Hiyo ni sehemu ya pili ambapo tuliitazama. Tukaona simulizi nzuri kabisa ya Padri Moses, Padri mla nyama za watu, na sasa tunaendelea na sehemu ya tatu kupitia simulizi za mashauri. Padri Moses anatuambia mara ghafla walipotea machoni pake, yani alivyoambia kwamba wajiseme wao ni kina nani, wametoka wapi, wanafanya nini kanisani. Alivyoambia tu hivyo walipotea ghafla, na nadhani walipotea kwa sababu waumini walikuwa wanatazama padri anaangalia wapi, halafu na waumini wakawa wanatazama pale ambapo padri alikuwa anaangalia. Kwa hiyo sijajua kama walihisi watonekana ama vipi, lakini walipotea ghafla. Halafu mimi nikawaambia waumini kwamba wametoweka, na nikajaribu kuonyesha kwa kidole mahali ambapo walikuwa wamekaa. Yule mzee aliyewekwa kati akasema anachojua ni kwamba waumini waliokwenda kukaa kulia na kushoto kwake ni wanawake, na alitaka kuwauliza kisa cha wao kukaa upande wa wanaume, lakini akaamua tu kuchukulia kawaida kwa sababu najua tunatoka kwenye maandalizi labda ya siku kuu ya Christmas, na watu kanisani ni wengi, kwa hiyo labda wamekosa nafasi, sikujua. Kwa hiyo niliamua tu kuliacha hilo. Basi mimi niliendelea na ibada, huku kila muumini akionekana hana tena amani moyoni, ni kama kila mtu nimeweka mashaka kwenye moyo wake. Nakumbuka hata mtu mwingine alipokuwa anaingia, labda watu walikuwa wamechelewa wengine, walipokuwa anaingia kanisani, ile wanaingia wanaliza viatu sakafuni pale, kiukweli waumini wote walikuwa wanageuka kwa ajili ya kuangalia. Kwa vile wakigeuka inabidi nisitishe tu kwanza ibada mpaka waumini watakapomaliza kuangalia, halafu ndo na mimi niweze kuendelea na ibada. Ibada ilipokwisha, nakumbuka niliingia kwenye chumba changu binafsi, nikavua yale mavazi ya kitumishi, nikabaki na mavazi yangu ya kawaida. Nikiwa natoka nje ya chumba, nakumbuka ghafla lilinipata lile giza nene ambalo lilinipata nikiwa madhabahuni. La sasa hivi lilikuwa kama limezidi, yani ni kama usiku mnene, halafu hakuna mwanga wowote, si kama unaelewa. Kwa hiyo ile hali ya kupapasa, kutembea kwa mashaka. Niliwahi kushika fremu ya mlango, nakumbuka, kwa sababu nilikuwa naujua mlango ulipo. Kwa hiyo kile ni chumba nakitumia kila siku, nilishika fremu ya mlango huku nikiwa nahakikisha sianguki, unajua nakanyaga sehemu ambazo nazifahamu. Nikaanza kupata hisia kwamba labda kuna shimo, najua zile akili za kwenye giza, pamoja na kwamba sehemu nimeizoea, lakini labda kuna shimo. Kwa hiyo nikawa najitahidi kukanyaga sehemu ambazo ni sahihi, yani naogopa nisikanyage sehemu labda nikatumbukia nikapotea, kwa sababu wezi jua mauzauza yameanza kunitokea tangu nikiwa ibadani, inamaanisha kwamba lolote linaweza likatokea wakati huo. Wakati nikiendelea kupapasa, nakumbuka nilisikia sauti kama ilikuwa sijui nyuma yangu, yani ni sauti fulani ambayo ilikuwa inazunguka, ni kama iko nyuma pembeni. Ikaniambia, mtumishi wa Mungu, kwema? Hiyo sauti nakumbuka niliisikia. Mimi nikamwambia sio kwema kabisa. Unaona nini mbele? Aliniuliza hivyo. Nikamwambia naona giza. Akaniambia fumba macho. Nikayafumba. Akaniambia haya, fumbua. Nikayafumbua. Baada ya kufumbua macho yangu kwa mara ya pili, mwanga ulirudi ghafla sana. Nikaendelea kuona kama kawaida, ni kama hakukuwa na tatizo ambalo lilikuwa limetokea kwenye macho yangu. Lakini kilichonishangaza kingine ni kwamba hakukuwepo na mtu yoyote aliyesimama mbele yangu, wala nyuma, wala kulia, wala kushoto. Yani nilijaribu kuangalia, niligeuka pande zote, hakukuwa na mtu. Sasa nikawa najiuliza ile sauti ile. Pamoja na hali hiyo, nilijaribu sana kuisaka ile sauti akilini mwangu.
ili kuigundua kwamba ilikuwa ni ya mzee yupi, yani labda hii sauti kama naifahamu. Nikawa kama kuna kumbukumbu fulani naipata. Nikakumbuka ilikuwa ni sauti ya yule mzee ambaye alikuwa amekaa jirani na wale watu wa ajabu, yani yule mzee ambaye alikuwa amewatenganisha. Nadhani unakumbuka tangu tulipoanza. Nilijikuta na shangaa sana. Nilitembea kwa mwendo wa haraka hadi kwa waumini ambao walikuwa wamesimama nje ya kanisa wakiongea. Wengine walikuwa wanasalimiana, kuulizana maisha. Tunafahamu waumini wengi huwa wanaitumia Jumapili pia kwa kuonana, kwa kuongea mambo mbalimbali ya maisha. Huwa ni kama wanautumia huo muda vizuri. Nilijaribu kuzungusha macho yangu kumwangalia yule mzee ambaye nilisikia sauti yake. Nikamwona yupo katikati ya watu akicheka, alafu anapiga story tu na wazee wenzake. Nilitumia ujasiri nikamfuata. Lakini huku waumini niliokuwa nawapita walikuwa wananisalimia, na wengine wakionekana kutaka kujua kile kisa cha ndani ya kanisa. Lakini kama nikawa nawapuuzia kwa sababu nilikuwa najitahidi kumwahi yule mzee. Wakati tunakaribia kumfikia, nikajiuliza tu mwenyewe kwanza, ni kweli kwa sauti ile kama angekuwa ni yeye, inawezekanaje kama kafika hapa ghafla na wakati ile sauti mimi nimeisikia kwenye chumba changu kule, lakini sasa hivi namuona nje? Lakini mbona wakati nafungua macho yangu sikumuona mbele yangu? Anyway, yule mzee nakumbuka alinigeukia akaniambia, "Faza, pole na majukumu bwana." Alinisalimia na kuwawahi wenzake wote ambao alikuwa amesimama nao. Sauti ambayo alinisalimia pale ilikuwa ni sauti ambayo inafanana kabisa na sauti ya kule chumbani wakati nimepata giza kwenye macho yangu. Nilikumbuka vizuri sana. Ndio ile sauti ambayo ilinielekeza mpaka nikafumbua macho yangu. Anyway, nikajaribu kulipotezea. Nimeshapoa mzee, nakumbuka nilimjibu. Wazee wengine nao pia wakanisalimia huku akinipa mkono. Alafu ikabidi nimuulize yule mzee, "Ulikuwa unasemaje?" Yule mzee akaniambia, "Wapi?" Nikamwambia, "Ukusimama na mimi pale mlangoni." "Mlangoni? Wapi?" Nikamwambia, "Kwenye chumba changu." Akamwambia, "Hata hapana. Hapana." Wazee wengine nao wakaonekana kama wananishangaa mimi. Kiukweli nilijisikia aibu kwa nafasi yangu ya upadri. Okay, sawa basi. Nakumbuka niliwaaga. Nikawa natembea kuelekea ofisini kwangu, lakini nyuma nikamsikia mzee mmoja anasema kwamba, "Kwani mzee makwaya imekuaje?" Yaani ni kama wakawa wanaulizana. Yule mzee makwaya akajibu hajui chochote. Na hali ya mshangao na minongono ya chini kwa chini nilikuwa naisikia kwa mbali ilikuwa ikiendelea, mpaka mimi nilipofika sehemu ambayo nikawa siwasikii tena. Kule ofisini nilikuwa peke yangu. Nakumbuka nikainamia meza na kuanza kuwaza ile hali mwanzo hadi pale ilipofikia. Nikaona giza nene mbele yangu. Nilikuwa nawaza matukio yote. Hivi wale ni kina nani? Na kwa nini wamenijia kanisani? Wametumwa na nani? Nakumbuka nikiwa naendelea kuwaza, nilisikia sauti ndani ya ofisi. Na nilikuwa peke yangu, lakini kuna sauti nikaisikia. "Unaendelea je mtumishi wa Mungu?" Ilikuwa ni sauti ya yule mzee makwaya ambaye nilitoka kumuuliza kwamba alikuja ofisini kwangu. Nilishtuka sana. Halafu nikaangalia kila kona ya ofisi. Cha ajabu ni kwamba sikuona mtu. Fuatana nami katika sehemu ya nne inayofuata ya simulizi ya Padri Moses, Padri mlanyama za watu kupitia simulizi za mashauri. Tuendelee kujifunza mambo mbalimbali. Huu ni mkasa mkubwa sana ambao umemkuta mwenzetu, na anatusimulia kisa ambacho kimemtokea yeye kwenye maisha yake ya utumishi na kitu gani kitaendelea. Basi sehemu ya nne nadhani inatuhusu zaidi kwa ajili ya kujua kisa hiki kina hatima gani. Mimi naitwa Innocent Mashauri.